Zifuatazo ni tabia ambazo ukiwa nazo, basi utakuwa mama bora katika familia yako. Kwanza kabisa, penda kuwa makini katika swala zima la afya. Hakikisha familia yako pamoja na watoto basi afya yao inakuwa ni bora. Wapatie lishe ambayo inakuwa ni nzuri. Hakikisha kwamba unafahamu kila hali ya mmoja anaendeleeje, ni nini kinachomtatiza katika afya yake na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na mazingira ya afya. Lakini pia hakikisha kwamba watoto wakati wote ama mara kwa mara basi wanaenda kufanya checking ili kuhakikisha afya zao basi zinakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia inatakiwa uwe unatenga muda wa kutosha sana pamoja na watoto wako. Inaweza ikawa ni katika hali ya kucheza ama kuwafundisha ama kufanya nao kitu ambacho kitawafanya wanao pamoja na wewe mama mzazi kuwa na mshikamano nao ama kuweza kushirikiana nao vyema. Mbaya zaidi, wazazi wengi wanakosea ni pale ambapo unakuta mzazi kama mzazi hana muda wa kuwa na mtoto wake, jambo ambalo linakuwa ni baya sana, kwa sababu pia ni rahisi kuweza kutokea kwa mazingira ya kutokuwa na ushirikiano mzuri katika familia. Na hii ni kwa sababu kila mmoja anakuwa anaangalia majukumu yake, ama tunasema kila mmoja ataangalia upande wake ama upande ambao unamhusu zaidi. Kwa hiyo inatakiwa utengeneze mazingira ambayo utakuwa pamoja na watoto wako kishirikiana nao katika vitu tofauti. Lakini pia inatakiwa uwape limiti dhidi ya matumizi ya vifaa vya umeme ama vifaa vya kielektroniki kama vile simu, kompyuta, TV. Kama unataka kuwa mama bora, basi hakikisha mtoto hapotezi muda mwingi sana katika vitu hivi, kwa sababu vitamfanya yeye kuwa mzembe kwa baadhi ya vitu, lakini pia vinaweza vikaambatana na madhara katika afya yake. Mfano kama matumizi ya vifaa kama vile kompyuta na simu kwa muda mrefu vinaweza vikampelekea kuwa na matatizo ya macho, ama licha ya hivyo akaingia katika mitandao ambayo kidogo inaambatana na vitu ambavyo havina maadili. Kwa hiyo inatakiwa umpe limiti mwanao dhidi ya matumizi ya vifaa vya umeme, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa, basi unakuta hata mtoto mdogo ananunuliwa kifaa, labda ni katika mazingira ya kupoteza muda kwamba asiboeke na vitu kama hivyo. Basi hakikisha unamwekea muda maalum, mtengenezee ratiba ambayo wataifuata katika maisha yao yote na kuendelea kuwa makini, kwa sababu mtoto unapomtengenezea mazingira ya kuwa na ratiba ya kufanya kitu fulani muda fulani hadi muda fulani, hii unamfanya kuwa makini sana katika swala zima la kuzingatia muda, lakini pia kuwa makini katika mambo mengine. Lakini ni vizuri kufundisha nidhamu. Kama unataka kuwa mama bora, hakikisha mwanao kama kuna vitu ambavyo unaona viko sawa, kama mtoto anatukana ama analeta vitu ambavyo pengine we mama mzazi huwezi kuvielewa, basi hakikisha mwanao unamuonya mapema ama unamkanya mapema ya kwamba kitu hicho anachokifanya sio kizuri, akiache mara moja, kwa sababu ni kitu ambacho sio maadili. Lakini pia usipende kuwapa watoto vitu ili waweze kufanya kitu ambacho kinaweza ikawa ni cha maendeleo binafsi ama kuhusiana na maisha yao. Kumekuwa na baadhi ya wazazi wanaowashawishi watoto, labda fanya kitu fulani alafu baadaye nitakununulia pipi ama nitakununulia sijui nini. Hapana, mazingira ya namna hiyo yanakuwa sio mazuri, kwa sababu kuna siku mtoto atagoma ama atakuletea kiburi kwa sababu hujamfanyia hicho kitu kama wakati ambao ulimfanyia. Mfano, labda kuna kipindi labda ulimtuma kuletee kitu, kisha baada ya hapo ukampa pipi ama ukampa kitu ambacho anakipenda, ama amefanya mtihani vizuri, ama ni wewe mwenyewe ulimwahidi ya kwamba ukifaulu mtihani nitakupa kitu fulani. Ni sawa ya kwamba unampa mtoto hamasa aweze kufanya vizuri, lakini ni mbaya, kwa sababu pasipo kuwepo na zawadi basi anaweza akafanya vibaya zaidi, ama akatengeneza mazingira ya kiburi, ama akazoea ya kwamba atafanya hivyo ili apewe kitu fulani, na maana pasipo kuwepo hicho kitu hawezi kufanya, jambo ambalo linakuwa ni baya. Lakini pia ukimtengenezea mazingira ya namna hii mtoto, ni kwamba bado atakuwa mvivu katika kupambania safari yake ama vitu ambavyo vinamhusu katika masuala mazima ya malengo yake. Kwa hiyo atakuwa anategemea sana aweze kupewa hamasa ndipo aweze kufanya kitu pasipo kuwa na hiari yake yeye mwenyewe ya kuweza kufanya hicho kitu. Lakini pia wafundishe wanao kuweza kuwajibika katika majukumu tofauti tofauti, na hii ni kuhakikisha mtoto anapofikisha umri fulani basi anakuwa anajua vitu fulani kulingana na umri alionao. Mfano kama ni kazi fulani, basi anajua kazi fulani kulingana na umri alionao. Hii itamfanya pindi ambapo atakuwa, basi iwe rahisi zaidi kwa yeye kuweza kuendeleza mambo yake katika maisha yake. Lakini pia waruhusu kuwa wadadisi wa mambo,
Mtoto anaweza akawa na kipaji ama anatengeneza mawazo fulani ambayo anaweza yakawa ni mazuri. Sasa mzazi usiwe ni mtu wa kumpinga mtoto. Hii kitaalamu unakuwa unamuathiri mtoto kisaikolojia, na mwisho wa siku anaanza kujidharau ya kwamba yeye hawezi kutoa wazo ama kuweza kuchangia kitu chochote ambacho kinaweza ikawa ni msaada, kwa sababu imani yake ni kwamba umeshamtengenezea mazingira ya kwamba hawezi ama atakatishwa tamaa. Hakikisha unamwachia mtoto kuwa huru katika kuchangia mawazo, lakini pia kuwa mdadisi wa mambo tofauti pasipo kumpinga pinga kila wakati, kwa sababu unapompinga unamtengenezea mazingira ambayo utadumaza kile kitu ambacho anacho katika mfumo wa maisha yake. Anaweza kawa na kipaji ama kitu fulani ambacho kimejificha. Basi hakikisha mtoto anakuwa nacho vizuri, lakini pia anakiendeleza ili kiweze kumtimizia malengo hapo baadaye. Lakini pia mzazi kama mzazi, wewe kama mama mzazi, basi inatakiwa uwe mfano bora kwa wanao. Hakikisha unatengeneza mazingira ambayo kidogo yatatengeneza heshima pia kati yako wewe na watoto, ili watoto waweze kukuheshimu pindi ambapo unakuwa unataka kusema kitu ama kufanya jambo. Basi watoto wanakuwa makini zaidi na wewe, na pengine hata kuwa na tabia ambayo inakuwa ni njema zaidi, ili mtoto pia aweze kujifunza kitu na kuzingatia, pengine akatamani kuwa kama wewe jinsi ambavyo upo. Lakini pia wapatie nafasi ya kuweza kuendeleza vipaji vyao. Kwa asilimia kubwa watu wengi tumekuwa tukirudishana nyuma sana, na hii ni kwa sababu ya sisi wazazi kama wazazi kushindwa kuweza kuthamini vipaji ama talanta ambazo watoto wanakuwa nazo. Pengine kuna upande ambao anaweza akafeli ama akaanguka, lakini kupitia kipaji alicho nacho basi kaweza kunyanyuka. Hivyo mzazi, inatakiwa uhakikishe mwanao anaendelea katika kipaji, lakini pia usionyeshe kuweza kumkatalia yeye kuweza kukiendeleza kile kitu ambacho anacho. Lakini pia ni vyema kuweza kuwafundisha watoto kuweza kumpenda Mungu na familia kiujumla, kitu ambacho kitakuwa ni bora, kwa sababu kutakuwa na mazingira bora zaidi ya kuweza kushirikiana, lakini pia kuleta mafanikio makubwa, kwa sababu ndani ya familia kuna kuwa na hofu ya Mungu ya kutosha, kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia utafanya kila mmoja aweze kumheshimu mwenzio kwa sababu ya hofu ya Mungu ambayo inakuwepo ndani, na kushirikiana katika mambo ambayo yanakuwa ni tofauti tofauti. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha kwamba wanao unawafundisha swala zima la kufanya bajeti inayohusiana na kitu ambacho kina kuwepo. Inaweza ikawa ni fedha ama inaweza ikawa ni kitu fulani ambacho kinatakiwa kiweze kutumika kwa bajeti. Wajue namna ya kutengeneza mazingira ya kwamba kitu fulani naweza nikakitumia kwa muda fulani. Hichi ni kitu ambacho kitawasaidia pia katika mfumo wa maisha yao, na waweze kutambua ya kwamba kumbe naweza nikawa na kitu kidogo lakini kikanisaidia sana kwa muda mrefu, ama ninaweza nikawa na kitu fulani wakati napambania upande fulani, basi hichi kitu fulani kinaniwezesha kuendelea na majukumu mengine ama mambo mengine. Kwa hiyo kupitia kujua namna ya kupanga bajeti, itawawezesha wao kuweza kubadili na kuweka misimamo yao katika hali ya uzuri zaidi. Lakini pia ili uwe mama bora, basi inatakiwa kuwa tayari muda wote dhidi ya dharura ama emergency. Usiwe ni mama ambaye una mambo mengi, ama tunasema na wewe ni mama ambaye hata ukiambiwa kwamba mwanao kuna issue imemtokea, basi hauna muda wa kuweza kufika ama kuweza kujua nini ambacho kinakuwa kikiendelea. Hivyo inatakiwa uwe na utayari wa kutosha dhidi ya dharura ama emergency ambayo inaweza ikajitokea. Hii itakuwezesha kuweza kuokoa maisha ya familia kiujumla, lakini pia kuisaidia familia kwa wakati ambao unakuwa ni wakati sahihi, na kutatua pia matatizo kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi. Lakini pia inatakiwa usiwe mzazi ambaye ni mgumu. Hii ina maana ya kwamba waruhusu watoto wako waweze kukushauri, waweze kuwa na mazingira ya urafiki na wewe, ili kuhusiana na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, basi wao wanakuwa wanakujuza ama wanakushirikisha katika mambo yao ambayo wanakuwa kiyafanya ama kutamani kuyafanya, ili pia uweze kuwapa mwongozo ambao utakuwa ni sahihi, lakini pia mwongozo mzuri. Ukiwa mzazi mgumu, basi itakuwa ni changamoto zaidi kwa wao kuweza kuwa na mazingira ya urafiki na wewe ama kushirikiana na wewe katika mambo tofauti, na utawafanya wapende sana kujitenga, na hata pindi ambapo mzazi haupo, basi wasione ya kwamba kuna kitu ambacho labda kimemisi ama kimekosekana. Hivyo inatakiwa uwe mzazi ambaye ni mwepesi, muelewa, lakini pia msikilizaji mzuri katika mambo tofauti, hasa yanayohusu familia kiujumla. Niseme asante sana. Hii ni Demon TV, binya subscribe button, karibu sana. Subscribe, share, like na comment, tuweze kukutana katika makala nyingine.